Hivyo tu nataka tu kukuweka kwa uzuri, ulifanya kazi nzuri jana. So at least mtu akikuja hapa akupate wewe, unaitwa? Ha? Mtu akutafute wewe. Mimi nataka mtu akikuja hapa akutafute wewe. Sisi sawa? Oh Eliza. Mtu akikuja akutafute wewe Eliza.
ndio anataka kupata. Ana rasa mbaje pale ndani. Sasa basi anawasiwaza. You are all he wants, and it's midnight.